Nimeona hii watu ya Azimio wanatembea na mtu ambaye aliumiza hii watu. Ile kikundi haramu. Muliumia hamukuumia? Hiyo maneno hataki kusikia. Kwa sababu watu walikufa hapa Kirinyaga. Wamama wakafanyiwa tabia mbaya siwezi taja mbele ya watoto. Wasichana wetu wakanajisiwa. Na hao watu wanatembea na hiyo mtu, ati wanataka kuamsha hiyo watu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, hiyo kikundi haramu hatuwezi kubalia irudi tena. Na mimi nataka kuambia watoto wetu vijana, msitumiwe vibaya. Hao wanatumia nyinyi vibaya, waleta watoto yao wafanye hiyo kazi. Bona wanatumia watoto ya maskini kuja kuangaisha wananchi? Your Excellency, hiyo kikundi walikuwa wanaingia hapa kwa stage, wanachukua kodi kwa matatu kwa nguvu. Wanaingia kwa boma ya mzee, wanachukua ngombe, wanakamua na si yao. Wakaangaisha watu hapa Kirinyaga na katika hii mlima. So juzi tumeona wakiimba pale kwa DCI au akina mama hakulala kwa sababu ya kuogopa. Msiogope, katika hii serikali ya William Ruto, hiyo kikundi hawezi kubaliwa kupata nafasi hapa Kirinyaga na kuigeneko katika mlima Kenya. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga, watu wa Kenya, ya kwamba hatuwezi kuruhusu vikundi haramu. I want to say, na nataka niseme, wale viongozi wetu wa upinzani wanajaribu kutueleza ya kwamba wanataka atiwarudishe Mungiki, atiwakuje waanze mambo ya bangi, atiwakuje waanze kutoa wananchi ushuru isiyo halali, atiwakuje waangaishe kina mama wetu. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wa upinzani, please, good people, kama mnafikiri hii Mungiki ni kitu ya maana sana, pelekeni watoto wenu kwa mambo ya Mungiki. Waachana na watoto wa taifa letu la Kenya. And I want to promise you, mambo ya Mungiki haiwezi kurudi Kenya hii. Tunajua hasara ambayo imetupatia. Tunajua vile vijana wetu wameangaishwa na haya mambo ya Mungiki. Haiwezekani. We cannot accept that in this day and age, we have people who want to circumcise women, who want to engage in drug abuse, who want to engage in matters of, I don't know, illegal taxing of citizens. That will not happen.